this region tumesoma siasa vizuri sana mzee Kiraitu. Na tumekaa na wazee na mabishop tumekubaliana. Hakuna siku nyingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote. Kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Mimi nimekuwa Nyanza. Mliona? Nimekaribishwa huko na heshima kubwa sana. The whole tulisimama pahali 14. Nilikubalika Nyanza kwa niaba ya Mlima Kenya kama kiongozi. And I want to thank the people of Nyanza kwa kukubali urafiki wetu. And we want to assure them ile shida tulikuwa na Raila na watu yao na watu yake, it is over. Raila and the people of Nyanza are our friends. Kalonzo, the Kamba people are our friends. Wetangula, Musalia, Natembeya, Wamalwa, they are our friends. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody.